Mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 43, huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu. Lakini leo ikiwa siku ya Alhamisi, basi nitakuwa nampisha Haron Mulati kwa mbembwe za siasa. Haya! Leo hii tunaanzia pale kwa maandamano. Baba, waliwafanyia nini? Wametutusi. Wametupiga tear gas. Kupiga risasi. Na nyinyi silaha yenu ni nini? Na sisi silaha yetu ni mdomo peke yake. Naibu wa rais amekusikia. Rikiji, huyu aliuzia mtoto wa nani uoga? Ameuliuzia mtoto ya Serak uoga. William Ruto si nani? William Ruto hapana mtoto ya Serak. Ni chuma ya zamani. Okay. Huyu William Ruto amelelewa na nini? Si ni mtu amelelewa na mandizi. Na nguashe na duma. Na amekuliwa na nini? Na kukuliwa na chawa. Sasa hiyo sio mtu ya kuziwa uoga. Okay. Ebu tuonyeshe vile aliuziwa uoga. Ma. Baba, mumewafanyia nini? Tumewalani. Na mlaniwa na Mungu kutoka juu. Wametenda vitendo gani? Wametenda vitendo vya shetani. Okay. Achia hapo baba. Manake naona wanakwaya wetu kutoka Wanga Comedy wamejiandaa kwa wimbo wako. Wanakwaya, kama kawaida, nitahesabu 1 hadi 3 kisha muanze. 1, 2, 3. Ra, ra, ra. Raila Odinga metupa. Tena likizo. Raila Odinga metupa. Tena likizo. Wakenya wote wanasubiri siku hiyo ya mapinduzi. Monday ni siku ya kulala. Paka jioni. Monday ni siku ya kulala. Paka jioni. Mmetosha sasa. Kwa sababu namuona hapa kijana mmoja aliyekuwa kwenye maandamano. Na pia ni mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu, next week mtafanya nini? Next Monday, tutakimbiana na nyinyi kimbikimbi. Hapo na pale, itakuwa kipindi ya swara na dogi. Salala! Mnafurahia vile mnafanya nini? Tunafurahia venye tunapita chochoro chua, tukitokelesia chua, ukitokelesia mpaka mimi karibu ni kwe kilema sababu polisi wanatupeleka pele pele. Endelea sasa. Polisi walifanya nini? Unajua polisi wanafanya kazi mzuri sababu the more wanatukimbiza the more hiyo kitu inakuwa interesting. Baba, hiyo ilikuwa ni nini? Leo ni kionjo sio? Si leo ni kionjo? Si leo ni kionjo? Sawa. Naibu wa rais yuko hapa ana historia fupi tu kwa baba. Naibu wa rais, tupe historia kiongozi. It is a script for the last 4 elections. Akatolea Moi fujo, akaletwa kwa cooperation. Akatolea Kibaki fujo, akaletwa kwa nusu mkate. Akauzia Uhuru woga, akanunua, akaletwa kwa handshake. Salala! Naibu wa rais, mimi nataka niwauzie uoga. Na sijui kama mtanunua. Hata ukituuzia hatuwezi nunua. Sawa kama hamtaki. Lakini namuona hapa Profesa Wajakoya. Pia ana malalamishi. Profesa, unasema nini? Unajua kwamba hata mimi kura 2.8 million iliibiwa. Okay Profesa. Juu ya hiyo story unataka tuseme nini? Semeni umbwa. Semeni dogi. Mako, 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 mako. Nampata seneta wa Nandi, Samson Jeregei, ana ujumbe kwa baba. Kama huko shinda William Ruto,
ukiwa na deep state, ukiwa na system, ukiwa na Uhuru Kenyatta, ukiwa na akina Matiangi, utashindaje William Ruto ni rais hai? Hiyo utafanya maandamano mpaka Yesu akirudi ukifanya hapo maandamano Nairobi. William Ruto amekula nini? Hii mtu amekula mogoriet awezi kukupea wea handshake. Asipochunga atafanya maandamano hadi wapi? Usipochunga utaweza fanya hii maandamano mpaka hata ukifika mbinguni. Mama Martha Karua anataka kukujibu. Sisi hatubanduki. Sisi haturudi nyuma. Na hatutakubali maovu itawale Kenya. Ebu ngoja kidogo mama. Namuona hapa mwakilishi wa akina mama kutoka kaunti ya Migori, Fatuma. Anasema ameiva vizuri. Mimi nimeiva. Mimi nimeiva. Na hizo ndizo mbwembwe za kisiasa. Nami Haron Mulati.